hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tarehe 5 mwezi wa 3, wakati nimefika nimekuta kitu tofauti. Sasa hivi nimekuta kitu tofauti, lakini lengo letu kama serikali sasa ni huduma kuanza kutolewa ndani ya wiki mbili zijazo. Kwa hiyo nimemtaka mkandarasi kuongeza kasi ya ujenzi, lakini pia namshauri elekezi kufanya kazi yake kutimiza wajibu wake, kwa sababu kidogo inaonekana hakukuwa na ushirikiano mzuri kati ya mkandarasi na mshauri elekezi. Kwa hiyo tumefurahi kwamba tunaye makamu mkuu wa chuo cha ardhi amefika hapa kwa niaba ya mshauri mwelekezi. Kwa hiyo tunaamini sasa zile changamoto zilizokuwepo ambazo RC alizibainisha zitaweza kutatuliwa. Kipekee ni washukuru na kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Mara kwa ushirikiano ambao wametupa katika kukamilishwa kwa ujenzi wa mradi huu, na mimi sina shaka kabisa watamtendea haki rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika kuboresha huduma za afya ndani ya mkoa wa Mara. Hususan kwangu mimi kama waziri wa afya, tukiambiwa sekta ya afya tuonyeshe kitu gani wewe cha kujidai katika miaka 5 ya uongozi wa rais Dr. John Pombe Magufuli.